si kwa ujanja. Na ndio hapo unapoyafanya yale aliyokuelekeza Mwenyezi Mungu na kuyaacha aliyokukataza, maana yake wewe ndio umepata taufiki. Na kinyume chake, unapoyaacha ulioamrishwa na ukafanya uliokatazwa, maana yake umepata nafasi ya khidhlan, kinyume chake. Mwenyezi Mungu atujalie, atuwafikishe katika yote aliyotuamrisha kumtii na kuyaepuka tusiyafanye, na atuepushe na kuwa ni katika wale watu ambao wamefanywa khidhlan, wameachwa. Darasa yetu tulimalizia ikiwa na fikia hapo. Darasa yetu ya leo kuanza, atuambia Sheikh akiendelea, Mwenyezi Mungu amrehemu, qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi, amesema mtunzi Mwenyezi Mungu amrehemu na tunufaishe kwa yeye na pia kwa elimu yake. Asema qadirun ala ma yasha, qadirun ala ma yasha, kwamba Mwenyezi Mungu ni muweza juu ya analolitaka, ni muweza juu ya analolitaka, ni muweza juu ya analolitaka. Katika uchambuzi ashar, Allahu tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu aliozidi khairi na aliyotakashika, lahu qudratun shamilatun, ni mwenye uwezo wenye kukushanya. Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala ni mwenye uwezo wenye kukushanya. Yuhdithu biha al-ashya, huanzisha, huvumbua, huzusha kwa uwezo huo vitu. Fala yu'jizuhu shay'un, hashindwi na chochote, hashindwi na chochote. Wala yahtaju ila isti'anati bighairi, wala yahtaju ila isti'anati bighairi, wala hahitaji msaada kwa mwingine. Hao duniani wote unawasikia hao katika viumbe ambao wamefikia sura ya kujifanya wengine waungu, hawana chochote wanachokiweza kukifanya katika yote makubwa mengine ili wapate msaada. Peke yake hawezi kufanya mpaka apate msaada, illa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, walillahi almathalul a'la. Yeye fala yu'jizuhu shay'un, hashindwi na chochote. Wala yahtaju ila isti'anati bighairihi, wala hataki msaada kwa mwingine. Kuna mwingine yoyote anayeweza kumpa msaada Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, bali yeye ndio mwenye kuwasaidia wote wanayofanya ya kheri na wanaofanya ya shari. Msaada unatoka, sababu peke yake hawezi kufanya, mpaka Mwenyezi Mungu yeye amsaidie kwenye kufanya hilo. Yeye ndio anaotoa uwezo wa kuweza kulifanya, lakini peke yake hawezi kufanya. Iblis lain, shari anazozifanya zote hizi, kupotosha watu, ahadi chafu kama hizo alizochukua, peke yake kama Iblis kiumbe hana uwezo wa kuyafanya peke yake. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, yeye ndio aliyomuumba, yeye ndio aliyomkadiria ayafanye hayo yanotokezea, na yeye ndio alotaka yatokea hayo yanotokea kutoka kwa Iblis, ila tu hamuamrishi, hayaridhi na hayapendi wala hayamrishi. Lakini yeye Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ndio aliyomuumba Iblis, na Ibilisi anajulikana kazi yake anayofanya. Naam. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala yeye ndio anayetoa msaada kwa kila kitu, kwa viumbe vyote, lakini yeye hahitaji msaada, kama qala fi muhkam at-tanzil, kama alivyosema katika kitabu hicho kitukufu, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Nasoma aya hizo nyingi tu, hiyo ikiwa katika sura al-Maida, wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yeye juu ya kila kitu ni muweza, na yeye juu ya kila kitu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ni muweza. Wala yalhaqu qudratuhu naqsun, wala haupatwi uwezo wake na kasoro, wala haupatwi uwezo wake Mwenyezi Mungu na kasoro, au dhaafun, au udhaifu, unyong'onyevu. Haupatwi na udhaifu wala unyong'onyevu, au ajzun,
au kushindwa. Uwezo wa Mwenyezi Mungu haupatwi na kasoro, wala haupatwi na udhaifu, wala haupati na kushindwa. Uwezo wa Mwenyezi Mungu haushindiki, wala haudhoofiki, wala hauingii dosari subhanahu wa ta'ala.